Dr. William Samoei Ruto, Raisi wa Jamhuri ya Kenya, ni mtu mwenye historia ndefu ya kisiasa lakini iliyopatikana kwa haraka sana. Ndani ya miaka 55 ya maisha yake, Ruto ameweka historia kwa kuwa mgombea wa kwanza wa uraisi katika Jamhuri ya Kenya. Kuweza kushinda kura za uraisi katika jaribio la kwanza, amekuwa naibu wa kwanza wa raisi kushinda kiti cha uraisi katika Jamhuri ya Kenya. Mwanasiasa ambaye hajawahi kushindwa katika uchaguzi wowote ule. Ni mtu asiyekata tamaa, mcheshi katika hotuba zake, anayesemekana kutaka kujua kila ambalo linaendelea karibu yake. Ingawa Ruto ana kashfa kadhaa hasa za ufisadi bila kesi kufikishwa mahakamani, na ameshinda karibu kesi zote ambazo zimewahi kufunguliwa mahakamani dhidi yake, ikiwemo kesi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. William Samoei Ruto alizaliwa Disemba 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya. Alizaliwa katika familia masikini sana. Haikuweza hata kumpatia viatu. Alikuwa akitembea bila viatu hadi alipofikisha umri wa miaka 15. Alipokuwa anajiunga na shule ya upili ndipo akavaa viatu. Alianzia masomo katika shule ya msingi ya Kamagut na katika shule ya upili ya Wareng iliyoko Eldoret kwa masomo ya kidato cha kwanza hadi cha nne. Amekuwa akisema kwamba wakati anasoma alikuwa akiuza kuku na karanga barabarani kwa wasafiri ili kuweza kupata karo. Kuna picha za utotoni zinazoonyesha tukio hilo. Hata akiwa naibu rais, amekuwa akiongoza wachuuzi na wanunuzi katika masoko ya kuuza kuku. Alijiunga katika shule ya upili ya Kapsabet, kaunti ya Nandi, kwa masomo ya kidato cha tano na cha sita pia. Alifundisha katika shule kadhaa za upili katika sehemu za Sugoi na Kamagut pia. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi kwa masomo ya shahada katika sayansi ya mimea na wanyama. Alipata shahada yake mwaka 1990 akiwa wa kwanza katika darasa lake. Kutokana na kuwa mshindi darasani, chuo kikuu cha Nairobi kilimpa ufadhili wa kusoma shahada ya uzamili. Alianza masomo ya shahada ya uzamili mwaka 1991 lakini akasitisha baadaye alipoanza siasa. Alirudi darasani baadaye na kumaliza masomo ya shahada ya uzamili mwaka 2011. Akasajiliwa tena katika chuo hicho cha Nairobi na kukamilisha masomo mwaka 2018 akiwa na shahada ya juu ya udaktari, yani PhD. Dr. William Ruto alikuwa katibu wa vijana wa chama cha KANU, kikundi kilichoundwa kumpigia debe Rais Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Januari mwaka 2006, Ruto alitangaza hadharani kwamba atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao uliopangwa kufanyika mwezi Disemba mwaka 2007. Taarifa yake ilishtumiwa na baadhi ya wanachama wa KANU pamoja na rais wa zamani Daniel Arap Moi. Ruto alikuwa ni miongoni mwa wanachama ambao walioomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama cha ODM kama mgombea urais. Lakini katika kura ya chama mnamo Septemba 1 mwaka 2007, yeye alikuwa ni watatu, akipata kura 368 nyuma ya mshindi Raila Odinga mwenye kura 2656 na Musalia Mudavadi aliyepata kura 391. Ruto alimuunga mkono Odinga baada ya kura na kuamua kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake kama katibu mkuu wa KANU tarehe 6 Oktoba 2007. Katika uchaguzi huo wa urais wa Disemba mwaka 2007, Mwai Kibaki ndiye aliyeshinda. ODM ilipinga matokeo hayo, wakidai mshindi ni Odinga. Baada ya vurugu na mgogoro wa kisiasa juu ya matokeo hayo, Kibaki na Odinga walikubaliana vyema kuunda serikali ya kugawana madaraka. Katika serikali hiyo ya muungano, Ruto aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Baada ya kushika nyadhifa mbalimbali za uwaziri, ikiwa ni pamoja na elimu na kilimo, alipanda hadi naibu rais baada ya uchaguzi wa 2013.
Bwana Ruto aligombea uchaguzi huo kama mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta na kuwashangaza Wakenya wengi sana kwa vile walikuwa katika pande tofauti za siasa katika uchaguzi uliopita. Ulikuwa ni muungano wa manufaa kwa pande zote mbili, kwani wote wawili walikuwa wameshtakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa uhalifu dhidi ya binadamu baada ya kutuhumiwa kuchochea ghasia baada ya uchaguzi uliokuwa na mzozo mkubwa sana wa 2007 ambapo takribani watu 1200 waliuawa. Muungano wao uliopewa jina la Bromance ulizaa matunda huku watu hao wawili wakiingia madarakani na kuwaweka katika nafasi nzuri ya kujiepusha na tishio lao la ICC. Jambo ambalo walifanikisha wakati upande wa mashtaka ulipondoa mashtaka dhidi ya Rais Kenyatta mwaka wa 2014 na majaji walitupilia mbali kesi dhidi ya Bwana Ruto mnamo mwaka 2016. Hata hivyo muungano wao ulivunjika mwaka 2018 wakati Bwana Kenyatta katika hatua nyingine ya kushangaza alipopatana na Bwana Odinga na hivyo kuondoa matumaini ya Bwana Ruto kwamba rais anayeondoka angemuidhinisha kama mrithi wake wa urais mwaka 2022. Washirika wa rais walimshutumu Bwana Ruto kwa kukosa utiifu, madai ambayo alikanusha pia, lakini baadaye alikiri. Bwana Ruto aliendelea kuwa ofisini kama katiba ya nchi inavyosema. Hata hivyo aliendelea na harakati zake za kuwania urais mwaka 2022. Ruto na wanasiasa walio karibu naye waliripoti kutengwa na serikali na majukumu yao kupewa watu wengine. Chama cha Jubilee kilikumbwa na migogoro. Ruto alihama Jubilee na kuunda chama chake cha UDA Januari mwaka 2021. Wanasiasa kadhaa walihama Jubilee na kujiunga na UDA, huku uongozi wa Jubilee ukiwaadhibu. Wachambuzi wa siasa za Kenya wanasema kwamba kampeni ya Ruto ambayo ilimpelekea kushinda urais imekuwa na mtindo sawa na aliyotumia aliyekuwa rais wa pili hayati Daniel Arap Moi mwaka 1992 wakati Ruto alikuwa katibu wa vijana. Ruto alipozaliwa, historia inaonyesha kwamba amekuwa akifanikiwa katika kila hatua anayofanya. Wanaomjua kijijini alikozaliwa wameviambia vyombo vya habari vya Kenya kwamba alikuwa ni muuzaji mzuri sana wa kuku na karanga ambaye alipata faida pia. Shuleni alifanikiwa katika masomo yake. Alikuwa ni wa kwanza alipokuwa anasoma shahada zake ikiwemo PhD. Ameshinda viti vyote vya kisiasa ambavyo amegombea. Amewaangusha vigogo wa kisiasa tangu mwaka 1997. Akiwemo Kiplagat Chesire ambaye alikuwa mwanasiasa aliogopewa sana Eldoret. Amemshinda Rais Uhuru Kenyatta na mwanasiasa mwenye sifa kubwa kote Afrika Mashariki na ambaye amekuwa katika siasa za Kenya kwa muda mrefu sana, Bwana Raila Odinga, wakiwa ameungana. Hajawahi kupoteza kesi mahakamani isipokuwa kesi ya ardhi ambapo alisema aliyekuwa amemuuzia alimhadaa. Alikuwa amekata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama, lakini baadaye akaamua kuondoa rufaa hiyo na kuachana kabisa na ardhi hiyo. Ni naibu rais wa kwanza wa Kenya kugombea urais na kushinda. Wachambuzi wa siasa nchini Kenya wamekuwa kisema kwamba ushindi wa William Ruto ulikuja kwa mahangaiko makubwa sana kutoka kila sehemu ya kiongozwa na serikali aliyokuwa akitumikia kama naibu rais. Vyombo vya habari vya Kenya vilikuwa vimetabiri kwamba Ruto angeshindwa na Raila Odinga. Kuna wakati Dr. Ruto aliambiwa atoke kwenye makazi ya naibu rais kwa sababu nyumba hiyo ambayo inamilikiwa na serikali ilikuwa imepangiwa kupakwa rangi. Kampeni zikielekea kumalizika, Ruto alisikika akimkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kumhangaisha. Akasema, nataka ni muombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, hustahili kuwa chanzo cha vitisho nchini Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba wa Kenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua kwamba wewe ni rais. Sisi ndiyo ambao tumekuchagua uwe rais wa Kenya.
wacha kututisha, wacha kuniletea maneno rafiki yangu. Wewe sukuma mgombea wako bwana kitendawili. Unaniongelea nini sasa? Rais, tafadhali, wacha kuzungumza kunihusu. Zungumzia mgombea unayempendelea. Tuambie ajenda ya huyo jamaa. Achana kabisa na William Ruto. Nilikuunga mkono wakati ulitaka mtu wa kukuunga mkono. Kama hutaki kuniunga mkono, achana kabisa na mimi. Kwa heshima, tafadhali rais, kuwa mungwana. Kuwa na shukrani. Wewe sasa umeanza kunitisha. Lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Alisema Ruto katika mkutano wa kisiasa mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, kusini magharibi mwa Eldoret nchini Kenya. Uliokuwa umejaa wafuasi wake na kuonyeshwa moja kwa moja na televisheni za Kenya pamoja na mitandao ya kijamii. Rais William Ruto wa Kenya, akiwa Berlin, Ujerumani, ametetea rekodi yake ya miaka miwili madarakani akisema hakuna serikali ya nchi hiyo iliyowahi kuweka mikakati madhubuti ya kuiendeleza Kenya kuliko ile ambayo anaiongoza. Akizungumzia malalamiko ya umma juu ya gharama kubwa za maisha na ukosefu wa ajira, Ruto amesema rekodi ya serikali yake haina mpinzani kabisa, akijinadi kwamba tangu alipoingia madarakani ameweka mikakati ya makusudi kabisa ya kushughulikia changamoto ambazo zinaikabili taifa hilo la Afrika Mashariki. Hakuna serikali nyingine iliyowahi kuwa na mpango kama niliokuwa nao mimi. Wa kwanza kabisa, mpango wa ujenzi wa makazi ya gharama nafuu. Tayari umetengeneza nafasi za ajira 160,000. Nafasi za kazi ambazo zimetokana na teknolojia digitali ni 140,000. Amesema Rais Ruto na kuorodhesha mipango mengine kadhaa anayosisitiza inasaidia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini Kenya. Itakumbukwa serikali yake ilikabiliwa na wimbi kubwa la maandamano ya umma mnamo mwezi Juni hapo, ya kupinga mipango yake ya kikodi ambayo yalimlazimisha kuondoa bungeni mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Amesema pamoja na maandamano yale ambayo aligeuka wakati fulani kuwa ya vurugu, anaamini kwamba wananchi wanayo haki ya kuelezea hisia zao kwa sababu Kenya ni taifa la kidemokrasia. Sehemu ya vuguvugu la maandamano hayo ambayo lisababisha vifo vya zaidi ya watu 20 kutokana na makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama, ilikuwa ni shinikizo la kumtaka Ruto aondoke madarakani. Shinikizo hilo halikufanikiwa, lakini baadhi ya makundi ya vijana yameapa Ruto atakuwa rais wa muhula mmoja tu na watahakikisha hatorejea tena madarakani mnamo mwaka 2027, muhula wake wa kwanza utakapomalizika. Rais Ruto alipata ushindi kupitia uungwaji mkono wa vijana na wanawake katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022. Maandamano yao yaliashiria kuwa wamekasirika. Wakati wa kampeni za kuelekea uchaguzi huo, Rais Ruto aliahidi kuyapa maslahi ya vijana kipaumbele, kiasi cha kubuni wizara mahususi ya vijana. Hata hivyo, miezi mitatu kabla ya Ruto kuadhimishwa miaka miwili ofisini, alikabiliwa na upinzani kutoka kwa kundi hilo la wapiga kura ambalo sasa linahisi walihadaiwa. Kundi hilo maarufu kama Gen Z, ambalo lilikuwa sehemu kubwa ya wapiga kura mwaka 2022, tofauti na maandamano ya siku zilizopita yaliyopangwa na wanasiasa, maandamano ya sasa yalipangwa kupitia mitandao ya kijamii na bila kuhusisha wanasiasa. Katika miaka ya nyuma, watu ambao wana umri mdogo walipoteza kabisa imani na uongozi wa nchi, kiasi cha kujitenga kabisa na masuala ya kisiasa. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Javas Bigambo, anasema kutoridhishwa kwa vijana kunapaswa kuwa onyo kwa tabaka la wanasiasa, hasa walioko katika serikali ya Ruto, ambaye ameahidi kuendelea kuongeza ushuru. Bwana Bigambo anasema vijana hao wanaelewana na kushirikiana vizuri kabisa kuliko mtindo wa zamani wa ushirikishi wa kisiasa. Hii ina maana kuwa
huenda nchi inashuhudia mabadiliko mapya katika suala zima la uanaharakati wa kisiasa. Serikali haifai kupuuzilia mbali mwamko wa sasa wa kisiasa miongoni mwa vijana ambao utaichangia kupoteza uungwaji mkono kutoka kwa tabaka hili muhimu la wapiga kura. Akaeleza hivyo. Kwa leo tuishie hapa kwanza. Mwandishi wa makala hii anaitwa Sospita Makere. Msimulizi wako ni Volda bin Baijuka. Hii ni Mutembei TV. Hadi wakati mwingine, asante.